Na wauguzi wanataka idadi yao iongezwe ili kuweza kutoa huduma za afya kikamilifu katika hospitali za umma katika kaunti ya Kakamega. Na wakizungumza kwenye warsha ya muungano wauguzi nchini, wauguzi hao wameitaka serikali kuangazia ajira kwa wauguzi kujenga hospitali zaidi zikijengwa nchini. Wauguzi hao wanasema hatua hiyo itafanikisha lengo la shirika la afya duniani kwa muuguzi mmoja ashughulikie wagonjwa 6 pekee. Wauguzi hao aidha wameitaka serikali kuimarisha bima ya afya ya NHIF. We are doing a bi-weekly sessions, partnering with Inuka Africa, so that we are doing what we call mental wellness trainings. And we are doing what we call mental wellness coaching. So that if anybody is feeling unwell, or if anybody is under pressure, if anybody has some distress, we have mental health coaches whom we are engaging to be able to coach nurses so that we can be able to avoid issues of mental and psychological problems. Ili kufanikisha UHC program ni muhimu mambo mawili. Ya kwanza kupata wahudumu wa afya ambao wanatosha katika sehemu zetu za afya, kama ni zahanati, kama ni hospitali nyingi ama gatuzi nyingi wameekeza katika kujenga hospitali na dispensaries, lakini hiyo pia inakuja na gharama yake ya wafanyikazi. Na sisi kama wauguzi tunaonelea kwamba kwa sasa hatuna wauguzi na ama wahudumu wa afya wa kutosha. Watenge pia fedha za kuwekeza katika human resource, tupate wahudumu ambao wanastahili, ambao